Gabantu ya chake koru se abarayi bechikaniza koru asorongo rwagusi ni gabona banyarire bakuboli abana siasa nabarayi abakoru asorongo rwagusi na sinzito ya Kenya akwene kuna nkosi ira bare chikaniza ekero chitagete umuchango osekabatete chibese chugusiro ali ubwe kanisa kolengana no munyakero bubwe kanisa ya Faith of all close keroka Catholic oyibo igole omuriki bwe kyombegya Gusii Council Leadres posire angwe nyini gobona nyade kawate abuna enjere ya mo yogosire kanisa ni gonere agendere gokora amaya kolengana ni gadenya AC kanisa ni go ya beire esire nene anna sokoralia omurembe asinse yakeni ya kwa ndaya kere kanisa ya bwa togo sangirelia ndiye kwegendrelia no nyina magacho ye kanisa yu I kanisa letu tunatarajia hata serikali yenyewe na maofisa wa serikali wanasiasa na wote watatusaidia kuweka mkono hapa kwa sababu kanisa yenyewe inasimamia mambo ya amani ndio the custodian of peace pia ndiye nasimamia mambo ya development na development hapa ni mambo ya mahospitali ambao kanisa inasimamia inaendesha mambo ya education kanisa hiko mashule makubwa makubwa kama Cardinal Tunga Yesu kuna zingine ni maneno ya kanisa pia mambo ya kanisa ndiye inaleta amani mambo ya reconciliation, mediation na maneno ingine ambao inaleta amani kwa nchi yetu ya Kenya. Na hii kanisa ikisaidiwa itakuwa na watu wengi wazuri na kanisa wana ambao wanafuata kanisa kasi yao ikifanyika vizuri hakuna wezi, hakuna mikora, hata hakuna maandamano,